ilahi zihakil adabi maralameci yesin bu ceza cezanaye ve cezakum vel hayr. Ebanega sikaro, eti, kini, esiritse zina,
imunum chini yezirita zila imana ngardutusa ibananyasi imunum chini yezirita zila nanem safarini ngardutusa kamati zvoma biani ekusera neurongo kwese tsvakiniwa Rdiga hao Garbandilio mbina mziro kuhula Imachama Garfayao mbina wanyumeni Imachama kujawa ya kamishi wanuana she watu Yujosia waria wazata amishe wana harusi Na elewe ya naheno haru Bashisha mashamila Garongo wawu Na dae wanguzo wawu Rans Makarno kwa mzaha Ikaha laana la embabaye na mzatae Nimani ya joru milu wawu kutai Yujote rashe wana harusi ya Eujote rashe wana harusi ya kakatsa Kachusa Hakaka zini amagebo tojomtabisha na lahe famia bari huti arifuku poti shaitwa garim lao nijua na shewatu Mabu. Sabana. Oh, rat. Bezirego. Wasale wakazwa tukufu malaha mazi tanata ndaika sija. Mwingi habano renda wa Saudi ya Rose de la Khani ni yetu kufu za shakili Abdulla Abdulla. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tendo jitu Rewaswiri masiku ya laila tutara Kati uwe nyara jama izo na barame ni mbaitangu Nasika teundula za mbaitangu Hakawone ya jana wasuya Shesa jane honga joma bianeza hoa na wanyumeni Hakawo mbunyu wanyumeni uwe nizinyo Amsa uwe achache manjezame Gamjoza baruza wasuyo wakati wa uzama Wege utawa wambawa hene mbuni Zedul alhamidini nitukufu za shangiri ya mlola na mlolwa Asiwa ini wabako nye marae mfumbiri ya gira Zetara hiwa zoneza Mshundu wansi shiviri Mbuku mawenea Mali itamalia Zeno mpia zitangaga Mfumbiri ya maudunga doka za kifu hasoti Hafaraha na raha Vati hawa masiu ya laila tutwara Vati mane esme katawaks Nana echama ala laha mjenie wanawani Kambana ala sutukuza na wadu vati Kutu shakabtari na siyasa Wamufu rahu Kapajaha kutu wanama mina Bwana harusi Bwana harusi Habana mwana Bibi harusi hana huruma Haukai katile janya kwashe janguzi kwa mwariane Humangaka hata wangu Haja ambaya ila shaka La ilaha illallah na yuri amba hujini kura nesima Furaha na kuhu yona na raha Wamekawa raka umona hivo Yatawa ibi ya ahe Haujaya mzini masiru ya kaila kutora Matima negazi jano kiwa kurani Amangiago Mungu muda wa hefaraha Hapatua na anayisha mwamu Wa wasimi nesendeke Ikawa ruha waja Amangiago ni bana harusi Na mjua uka ya bana harusi Amende Ibrahim Hazali hana hujini kurani ya sima Bila shakari ikani biografi yae Genje ni mpare wano mje mwone Weji kwa nambi yao hazitoche maana ukaya Ema na harusi kana uja na mwonara zingi watu amba heli yae Haa kamyotene ni mabieni heli yae Ransi Bana harusi hazaliani yao mjini kurani ya sima Haleleshe yao mjini kurani ya sima Min hondo mna wani Zivo maana kanizo za utotoni Dumu adilifu Hawasini unudu hazini Harungufu maana mji Amangia honga tomo elesheani Bana harusi nwanuwa mrava Wajonja abadu Rijeni wabieze sifazahe Amangia wajontelewa ni Bana harusi wae Yanungwa ni mzee wa Mila nazo Rajab swali Hata iwasini Sani Sani mlava ukawo kujo Tizae pia Haifanya yae nae Wajewa nungane Shana mjewa nukwezi Bana harusi Nwambika hondo wa mrava Jini mwambieni umyeshi wale Bwana harusi Sebo
kipande cha faraha ikao yeufurahishiwa ni amezisia wa huyu endo koi bara harusi bara harusi hapana zina yangu na ziwasiliwe kwa zamili wao yote bara harusi azalia nao jini kwa nyasima ewe bwana waona jana anesko kumjini juhudi ziji yazifanya ili eskori ihele juu kumjini ewe bwana wahema kumana bila shaka halishia wajomu walio nesimuto chailia kwa wala masos wajomu sana wali ewe ananya ikawo lea mbraba bana raja mswali wende mana ya wafikirazima waeshi haanani na uwaswa na usalama wafanyao waetama wazima ewele dela mga hiyo wena na funde hadiyo wei wakugana hatawoza mpira wawasuile na raja ikawo ekipleo mjini hejuu yode namna ikawo wei hiyo hata imaha kwa aja tetura jeha auge wakugwa ni seminar nana imana shewa osaki ikawo atizie pira atizie pie kamarada kujoka leko tunangu nikali huu kamo kwa na wele rungu loko wane rungu chihuna alafu leko tunangu nika kuwa ambo ni mula leko kama kujoka mbea finishi ya tine na janawa maradani jima na shuwa kasi ya mea ni matoe na huu ya nizatoe ni kukasifai auge wei ambas zuki wawo Weso kiwa Okiwa aiwe kiwa Awege mbobae Amas Awege amu Wongo amra Anabia mbukaya Owana shema Owana shaa Oh Manatiwa mbia mkaya Nekotila angu nikabua Manamu Kitahebaya Nekotila angu nikabua Awege amu Namreje klasi Rendera zile tuara Izole zana de mkwisi Kajokaya Ketora mwea leo Inu tuara mwokao Kio na usufu Inu tuara mwile na usufu Ketora mwile mwile na usufu leo Akasisika kia kwa mwile mwanae Shale mwile mwile hausiu Rada watoto wako Edo mwile shido Mashirejeze manaka nzo nisile tuara Kapo nao Walakizia zao Papa kwa hai siku ya kereji Hajangashe usma siku ya lega mtituara Hata mpaka cho Ema chamare Na wena kuru wazine Maneka wazine Ayoka manu wadoheza Hama haka watu ya zine Ya wena kuru wanafasi Mana ebe Wege zona Walee esha mashinu pia Kuteja hindi hake mbubalara Kabatu jene mzini Misha Allah Awege Soti pia wansine kina walee Letewe na hee na mjuwao Shika mjuwao kekatea shinana jimu Neofo mwotsi na mtumabiyane Nesheleka mbua wana msushina na roboa Neofo mwotsi na mtelo nisani Mana neofo mwotsi na mjuwao Haa Ya mwoto neofo mwotsi yoka mjuwao Haa mwote demokrasi mbamu mbongo nani Haa Genda Enza Mkwene Abogeka kubali ni nazine, tukeza umbra ikani Atukatile lomozi
Exato.